kabisa naona kwamba tayari ushavaa ile sare mpya maafisa wa polisi. Je, hii ni sare ambayo tayari inapatikana kila pembe ama mnaenda kwa utaratibu? Asante sana Rashid kwa kunikaribisha kwa niaba ya Inspector General wa polisi bwana Jafet Koome. Sasa tunashukuru kama polisi umetukaribisha kwa Studio Citizen tuzungumze na wananchi wenzetu. Sare hii ni ile tuna introduce bado ni mpya, kwa hivyo bado haijafika hiyo process ya ku order ya kila mtu. Kwa hivyo bado tunaanza, kuna process ile tunapitia vile inatakikana kwa serikali ndio ifike wakati sasa inakubalika. Lakini hii ndio mfano. Kwa ni kwamba ni mambo ya kusubiri, lakini mwisho wa kuisha hii ndio itakuwa ndio sare rasmi kwa maafisa wetu wa polisi. Tunatarajia hivyo. Kwa hivyo mko na nafasi kama wananchi, officers pia wako na nafasi kuona na kuchangia na kujua ni namna gani wanaiona. Na bila shaka kama anavyosema kwamba katika ule utaratibu unaofuatwa na mchango wako pia ni muhimu sana kabla maafisa wetu wa usalama waiweze kuitangaza rasmi na ndugu zetu wapewe ili waendeleze kazi zao.